Hello guys, I'm my queens and kings. It's your girl St. Jeff. Today we are shooting live from Kisii. Nimekuwa mtaa wa Kisii for some days now. I just came across a very sad story. Hii wiki nimepatana na story za huruma, and I hope guys mta watch until the end. It's a very sad story. Kindly watch it until the end. Yeah. Today let me welcome my guests. My guests. We have Msee Onsom and his son, Nehemia. Right? Yeah. Hapa leo niko na wageni wangu, Msee Onsom na kijana wake lastborn anaitwa Nehemia. Karibuni sana. Kindly introduce yourself. Unaweza ongea mzee, unaweza sema majina yako. Na utaweza tuambia majina ya kijana wako kwa ajili ya ongei kwa sasa. Karibu. Asante kwa kunipa nafasi. Kwa majina naitwa Chuchu Onsom Orina. Hapa ndio nyumbani. Na huyu ni kijana yangu. Ndio wa mwisho kwa poma yetu. Anaitwa Nehemia Onsom. Nehemia Onsom Nyambane. Sasa ilikuwa tarehe 18 Disemba 2021. Nilikuwa kwa nyumba. Nikaambiwa kijana wangu amesahau na kijana mwingine jirani. Kupika huko ngapata huyu kijana alikuwa analala. Alikuwa anateremusha kichwa inaangalia chini. Kama angekuwa anaangalia juu alikuishia hapo hapo. Sasa tukamtoa kwa poma, tukamleta kwa parapara. Alikuwa anampikia karibu tu na poma yao. Na hiyo poma iko kwa karibu na parapara. Ni sengenge tu inapita katikati ya poma na parapara. Karibu kama miguo tano hivi kumi. Katikati ya miguo tano na kumi. Sasa, watu walikuwa wengi, tukamutoa huko, tukamureta kwa parapara. Tukapata mchamaa mwingine, Msamaria mwema. Na yeye akaingia tu hapa, akaenda kuangalia. Tukamuuliza usaidizi. Alikuwa na gari. Akatupeleka mpaka Nyamira. Nyamira takitari wakamuangalia, wakataa, hakuna usaidizi. Vile walikuwa wanaona, wakaona wawezi kumusaidia. Wakatutuma Kisii,
na ambulance ya Kisii Hospital. Tukaenda mpaka Kisii. Kisii hawakumpatia chochote. Waliona hawawezi kunini. Hauna usaidizi. Basi wakatupatia gari. Tukatoa shilingi 18,000. Tukapatiwa nini? Daktari wakakaa na huyu nyuma. Ambulance. Walikuwa daktari alikuwa na mchunga. Na mimi nikaingia kwa dereva mbele. Tukaenda mpaka Eldoret. Kupika Eldoret akapokewa akawekwa kwa kitanda. Yule daktari wa Kisii akarudi na gari yao. Sasa tukakaa huko karibu siku moja hivi na nusu. Akapelekwa theater. Theater hapa akachukuliwa huko. Akafanyiwa nini upo nini akapa aka surgery akarutishwa kwa kwote. Alichukua kama nini masaa 24 kwa theater. Hata sisi tukapikiria saa ingine amesaa kuva, lakini bahati nzuri nini alichukuliwa kama saa 11 hivi akaacha kutokea saa 5 hivi ya asubuhi. Akaenda kwa kwoti akakaa huko zaidi ya wiki moja ndio tukakuja nyumbani. Kukuja nyumbani akaenda kutolewa ile usio tena ikapasuka. Kuenda kumchukua ruti Kisii wakakataa. Tena tukaenda Eldoret akafanyiwa akachukuliwa tieta. Tieta huko. Tieta ya pili. Tieta ya pili. Tena akarudiwa ni nakarutishwa kwa kwoti. Kurutishwa kwa kwoti akakaa kama wiki moja hivi. Nikaenda kumufinya hivi. Nikabadhe naingia ndani. Naingia ndani. Sasa nikawauliza ni kwa nini ukifinya hivi inaenda ndani. Tena wakamurutisha kwa kwa nini? Surgery. Hiyo ni mara ya tatu. Wakamutoa. Tena akakaa. Wakamurutisha kwa wodi. Sasa hapa kwa wodi. Akamalisa wiki moja hivi na nusu. Wakaniambia ni murete Kisii. Atorewe usi. Gakucha Kisii. Wakamutoa usi. Wakaniambia niende. Kila mwezi ni murutise nini? Kwa kuoswa. Tena kwa checking. Sasa tunaruti huko kwa kila mwezi. Sasa wakatuambia, wanamuona, wacha sasa watupatie miezi kama mbili hivi. Vile tunakaa na muna hii, niliambiwa ni murutise. Tena, waende kuona hapa anaendelea na muna gani. Ndiyo nataka kucha kumurutisa kama mwezi hii wa mbili. Tunapeana tarehe. Na daktari alinipikia simu wiki ile akanirudisha anaendeaje. Nikamwambia ako sawa uchapokuwa nataka kumrudisha huko vile walisema nimrudishe huko. Sasa ndio naongojea nimrudishe huko. Lakini kuongea aongei. Tena alikuwa anaenda na pimbo namna hii anachisuguma na pimbo. Lakini nikamwambia wacha aanze kutembea tu bure ndio atakuwa ngumu. Ndio atakaa nini? Aanze ataweza kumugui ile kaitazoea. Hivyo tu. Niko na swali nauliza. Hizi ni panga ngapi amepewa kwa kichwa? Zilikuwa panga ngapi? Niko moja. 2, 3, 4, 5, 6, 7 na iko ingine hapa 8 na ingine iko hapa kwa mgongo. Tenena. Iko ingine hapa.
tenogororoke onchoka naonekana na iko ingine karansa. Na nimeona ingine hapa iko ingine nimeona hapa hapa na ingine iko hapa imokio mwekwere ndio ingine iko hapa korai na hii so hizo ni panga mingi sana iko mingi kijana ambaye mpiga ni nasikia ni kijana mdogo sana ni mdogo kuliko huyo na alimpiga kwa ajili alikuwa under influence ya bangi pamoja na pombe guys as you can hear kuna story mse hajasema cause tumekaa nao kuna kitu ameongea maybe amesahau kijana alikuwa huyu kijana wake Nehemia alikuwa kwa stima ilikuwa imekatwa na Kenya Power na alikuwa na tochi ya kuchaji ili aoneange usiku kwa nyumba yake akapeleka kuchaji kwa jirani alipokuwa anaende hiyo tochi yake akapatana na kijana huyo jirani ni kijana mdogo alikuwa ameacha shule na anavuta bangi na alikuwa mlevi alipompata anatoka anaingia kuchukua kijana walikuwa na ugomvi na sijui na nani hapo awalini so huyu alipoendea toji yake akuje jurikuwa masaa ya saa 11 hapo jioni saa 12 ilikuwa masaa ya saa 12 hivyo ndiye alimvamia from nowhere hawakugombana hawakujibishana na akamkatakata and the sad story is ni kijana alikuwa anajitafutia alikuwa driver wa Nuru Sako kutoka Nyamira kwenda Kericho na ako na mtoto hiyo time alikuwa amefanya class 8 alikuwa anafaa supposed ku join form 1 ako na familia ako na watoto wangapi watatu ako na watatu watoto watatu mmoja ni siko wawili mmoja ako form 3 mtoto mmoja alikuwa class 8 akijoin form 1 alikuwa amefanya na sasa hivi ako form 3 mama hana kazi bibi yake hana kazi na vile mnaangalia mzee amezeeka huyu ndio last born wake na mama ya kijana mama kuja pia yeye ni mgonjwa na ako na shida ya mgongo hawezi nama hawezi fanya kazi ngumu wazazi hawajiwezi na bibi yake hajiwezi ndangu bwanga yake na bibi yake hajiwezi anafanya ukulima kidogo kidogo kama kupanda mboga za kienyeji na kusungusha sokoni. Hao ndio wazazi wa Nehemia watu wawili. Ndio baba. Huyu ndio mama yao, ni watu wazee sana na wameshinda wakitumia insurance kwa hospitali. Ulisema umekuwa mkitumia insurance? Kwanza tulitoa pesa kwa mpuko 95,620 na kitu hivi. Guys, you can hear walitumia 95,000. Hiyo ni ya surgery ama ukiweka mpaka ambulance? Kila kitu. Ambulance ni kando. Ambulance so, itakuwa 7, 18, 25. Ambulance kutoka Nyamira kwenda Kisii Rivaro Hospital ilikuwa 7,000 kutoka Kisii kwenda Moi Rivaro Hospital ilikuwa 18,000. Kupeana deposit ya surgery waliafu kupeana 95,000. 95,000. Surgery ya kwanza ilikuwa 95,000, surgery ya pili 220,000. Surgery ya pili ilikuwa 220,000. Lakini na chavuende nyaringo yake ikakata sini. Alafu NHIF ilikuwa inalipa kidogo. So in short wameshinda wakiingia kwa mfuko wao kuhudumia kijana wao. Na vile mnavyoona ni wazazi wazee sana. Alafu kijana alikuwa anafanya kazi ya driver kwa kampuni inaitwa Nuru Sako. Kutoka Nyamira kwenda Kericho ni driver. Unaweza onyesha driving license yako? Kwa sasa haongei. Anasikia lakini hawezi ongea. Na ni mtu alikuwa anaongea anajifanyia kazi yake. Anasikia. Kutembea imekuwa ngumu kwake.
Sasa ndiye ameanza kutembea. Mkono yake ya right haifanyi kazi, imekufa. Na bad na mguu pia. Na mguu moja haina nguvu. Bada kwa madawa. Eh, yeah, tunaendelea. Na madawa mnanunua na pesa yenu? Eh, yeah, na pesa yetu. Ana madawa anatumia ya pesa ngapi kwa mwezi? 11,100 na 150. In a month anatumia 11,000 150 every month. Mkiangalia wazazi wamezeeka, hawana uwezo ya hiyo pesa, wameomba chama, wako na madeni, hawana pesa. Ile ule msamaria mwema anaweza itikia kuwasaidia. Na kwanza niliambiwa hapa anaezaenda kufungwa, unaweza next month. Hapa anavaa kufungwa next month, wanahitaji pesa. Kwa wale mnaelewa madaktari hapo nje, ma mwenye mnaelewa venye siezielewa, cause siezielewa venye itafungwa, but anafaa kufungwa hiyo shimo juu ndio anavaa kurudi mwezi wa pili. Hawana hiyo pesa ya kutosha. Wamekuja mbele ya Wakenya kuwalilia, kama mnaweza wasaidia tafadhali, waweze kutibu kijana wao, aweze kurudi kichwa yake mzuri, hata kama ataongea na kumsupporti madawa, tuone kama mkono itarudi normal, arudi kwa barabara afanye kazi yake. Juu mkono mkiangalia inatetemeka. Mkiuwaga. It's a sad story. Mkono inatetemeka. Wenye mtajitolea, hiyo 100 bob yako, 200 bob yako, 500 bob yako. Ni kijana alikuwa na mikono yake miwili, mumeona driving license yake. Nuru company ilimsaidia. Ma company yenye alikuwa anafanya nayo kazi hawajakuja kumtembelea. That's the story I have. Hakuna mwenye ameonekana kwa mkono. Seti ni kazi wako nayo, wako na watoto watatu. Mtoto wa kwanza alipopigwa alikuwa na wiki mbili. Sahi kako na miaka? Uye msini. Kona miaka mbili na nusu. Sahi yako na miaka mbili na nusu. Mnaona it's a sad story. Tafadhali ule mwenye atajitolea. Mama yake pia ni mgonjwa. Mama uko na shida gani? Mbo kongu kiobwate na bongo translate? Mbongo. Mbongo problem ningi. Mama ya kijana ako na shida ya mgongo. Mgongo wake imeachana, ime split into two. Na mguu mmoja iko na shida, hawezi tembea. Inamuuma throat. Na wewe unatumia madawa? So ilikuwa inamuuma. So amefanywa surgery pia, mama amefanywa surgery ya tumbo. Na bado pia yeye ako kwa madawa. Wenzangu wote niwaambie maisha ni ngumu. Kutafuta karo mpaka upate ukiwa peke yako ni kazi ngumu. Saa zingine naombelea hata masista ini lu. Saa zingine mtu anakuambia ana pesa, hata mtoto anakaa nje. Unaenda kuomba nafasi kwa shule, mwalimu anasema hapana. Lakini sasa ni kuvumilia na kung'ang'ana. Time yenye Nehemia alikuwa kazi kama hajaumia, alikuwa mtu wa kukusaidia, partner wa kukusaidia. Tulikuwa tunasaidiana mahali anaweza. Alikuwa anatoka, saa zingine analeta, tunalipia watoto school fees. Lakini sasa toka aumie, najua sasa ni peke yangu tu. Na yeye lazima mtafutie madawa, tunatafuta.
nguo lazima utafute na yeye apate ya kuvaa, inakuwa ni kazi. Ungeomba Wakenya wakusaidia aje? Naomba Wakenya wenzangu wanisaidie. Chochote mtu ako nayo anitumie nisaidike. Watoto wangu waendelee na masomo. Bwana wangu waendelee kutipiwa. Angalau tuone kwenda mbele kama atapona anisaidie vile alikuwa ananisaidia hapo awali. Guys, mnaweza sikia story ya watu ngumu. Tafadhali mwasaidie. Ona tu maisha wanakaa. Yaani ni kujisukuma one day at a time. Tafadhali come through for them. That's all I can ask.